darling. Yes, super bitter back in Kukata. Kuya, Kukata. Anyway, so yes, kama mlivona tayari nimeshaika kila kitu, nimeshapaka lipstiki ndio hivi kama inavyoonekana. So tumeshamaliza kupaka nini? I mean concealer, kila kitu ku contour, kuwa kila kitu. So sasa hivi ninachoenda kufanya ni natumia product ya Banana Dreams powder, banana powder, yes, iyapo. Kwa wale ambao labda mtakuwa hamjui, natumia banana powder, yes. Kwa hapa Sweden nimenunua duka la Technique. So hapa nachoenda kufanya, nachukua sponge yangu kidogo tu hapa na hapa na hapa na hapa. Yes, tumeshamaliza actually. So nachukua tu kidogo kama hivi kwenye macho. Na hapa sipendagi kuitumia sana hii powder. Na hapa so yeah, so huku tunasubiri kidogo kuitoa. Unatakiwa uwe na kibrashi chako tu kidogo tu cha kusawazishia. Yes, okay. Hii nimenunuaga H&M a long time, ina kama hata miaka miwili. So yes wapenzi, so I hope mmeenjoy hii I hope mmeenjoy hii video. Anyway, yes, I hope you enjoy this video. Kwa hiyo ni kama vile umependa hapo hapa muonekano wangu, so give ipe hii video. Yes, kidole cha juu. Yes, kama hujaipenda andika tena hapo hujapenda nini maana yake. Anyway. So anyway. Look at my video. Unachotaka kwa kufanya hapa sasa hivi ni unasawazisha tu vizuri na hapa juu vizuri. Yes, ukishaangalia vizuri kama uso wako umekaa vizuri na kitu kingine, unakuja kama nilivyosema, mimi sipendi banana powder sana. So sitatumia brush, nitatumia tu hii nani sponge ili niweze kupata nini nani flani hivi, unaona ile wakati unataka kusoma contour uso. So natumia tu upande wako huku. Yenu wewe unanisubiri huko. Kwa hiyo hapa ninafanya haraka. Anyway, so ndio hivi tu wapenzi, kama unavyoona hii hapa ndio makeup yetu. Oh my god. Nimesahau. Na hapa hivi. So hii ndio makeup yetu ya leo. Yes, smoke eyes, eyeshadow. Yes, kama unavyoona eyeliner ndio hapo nene. Yes, ndio smoke eyes. Laini, I mean, wanja, makeup, andika hapa comment, comment hapo chini kwenye comment section, I mean section, umeona ye nini makeup yangu ya leo. And asante kwa wale ambao wanaendelea kusubscribe. Yani Jenny B gang gang family is growing darling. Familia inakuwa, so tusupportiane tu, wabongo ndo sisi ndo hivyo Anyway, so nimtakie kila mtu jioni njema. Yani kama hivi unavyoona sasa hivi hapa ndo ukishamaliza hivi, sasa ukishafanya hivi unachukua tu kinani chako chapa, una brush tu kwa mbali, nategemea unatakaje nani yako ionekanaje na pua yako ambayo umeicontour. Just like this, unafanya tu hivi. Yani very simple, see, umemaliza. So nikishamaliza hivi, mimi hapa nishamaliza na kwa sababu ni jioni alafu sijatumia powder nyingi, nataka kwenda kunini. Ngoja nitengeneze hapa kidogo, kuna kitu ambacho hakijakaa sawa hapa. Kuna vitu ambavyo havijakaa sawa hapa kabla sijaondoka. Naenda sasa hivi nachoenda kufanya kinachoenda kufuata nachoenda kufanya actually. Napaka mascara. Na upande mwingine. Ni choice yako, lakini sisi tulikuwa tunaendaje kusahau. Don't you worry. Kwa kibrashi chako tu nisa unafuta.
Anyway, so nikwata kusahau. Anyway, natumia highlighter ya Technique. Yes, ya Technique. Hii inaitwa highlighter powder. Ni nini? Hii hapa, yes, ilikuwa inaitwa jamani hapa 24 karat. So gold, sea gold, rose gold. Yes. Kwa kina ni chungu kidogo kikuwa kile kidure yes, kibrush chako mbacho kina engo yes, unachukua hapo so, nataka niende kuweka kina ni hapa kimngao nichanganye na hii nini na kukuja kwa very nice combination so, hapa hivi nangu si Hii ni choice yako mwenye manake nina kinani kibrush flani vya ambacho nakitumiaga kupakia pa mwanzo. Lakini sasa ndo sikioni tena sijui ndo vinapotea upapara papara. Anyway goldish yangu tena nenda kupaka hapa juu hivi. Ah yes, of course. It's okay. Whatever you want. So kidogo tu. Hii ambayo imebakia sasa ndo nakuja kupaka hapa juu hivi. Kwenye pua yangu wala sitaki kuchovya tena. Iwe niwe na nini? Kuwa flani mngao. So just like that na hapa kwenye lips. Kinani kime low-key spotlight na kwa kime beauty spotlight. Beauty spot kime kinafutwaga hatari. Yes. Me crazy. Yes, honey. So yeah. Yes, wapenzi. So hii ndo makeup yetu ya leo. I hope umeipenda mpenzi wangu. I hope mpendo umeielewa makeup yetu ya leo. So hii hapa ndo makeup. Yes. Smoky eyeshadow and makeup tutorial. Na yes, ndo hivi tu kama kuna kitu ambacho unataka umekipenda, unataka uone unakitumia, uja labda nimejisahau, sijastaji ya kitu ambacho natumia, unaweza ukaniuliza kwenye comment. Na pia yes, darling, I'm so very excited kuanza tena video zangu za kupost za kuhusu mambo ya urembo kwa sababu kitu ambacho nilikuwa nakisubiri kimeshakuja. Yes, we have a ring light. Harafu wananicheka nikiongelea ring light. Anyway, ring light ndio imeshakuja sasa hivi kwa tunaweza tukafanya makeup studio muda wote kwa sababu sasa muda unakuwa umeenda au muda unakuwa haujibalance na mambo majukumu yako ya kawaida ya siku zote. Yes, Jumatatu Ijumaa na ina pia ku vlog inabidi usubiri jua litoke. Jua likitoka tena ndo labda na wewe tena ndo hauna muda uko busy. Yes, lakini sasa hivi nina ring light naweza nikarekodi kama sasa hivi ni usiku. Nina rekodi no problem. Anyway, so yeah, so I hope you may enjoy hapa video. Yes, my name is Jennifer Biura. Jina langu ni Jennifer Biura. Kwa kifupi unaweza kuniita Jenny B. Instagram yangu ni Jenny B official. Yes, so napenda sana kufanya video za nini za makeup. So I hope tutaenda sawa kuanzia sasa hivi. Na asante sana kwa wale ambao bado mnaendelea kuangalia ile video ambayo nimepost like a year ago. I'm still saying that yani nafanya vizuri sana. Lakini I have to admit ile video I was not that good, but sasa hivi at least najua ta makeup, najua yani najua vitu, nimejifunza vitu vingi sana kusema kweli compare wakati ule ambao nime film ile video ambao at least that imefanya vizuri pia. So sasa hivi I know everything, like I know a lot of things kuhusu makeup, to be honest with you. So anyway, so tuwe wote katika safari yetu hapa ya kuonyeshana vitu gani vizuri vya kutumia na kuelimishana vitu gani vizuri vya mafuta gani mazuri ya kutumia. Yani it's all about beauty, okay? Yeah, sina lingine la ziada zaidi ya kusema nimtakie kila mtu usiku mwema huko na yes, God bless everybody. Yes. And usahau kusali kabla ya kulala. So yes, darling, so Instagram yangu Jenny B official, na hapa pia unaweza ukanitumia comment umeonaje hii hapa video, na unaweza ukanitumia message ukaandika hapo chini kwenye comment kitu
gani labda umetaka kutumia ambacho nimekitumia, si nimesahau labda kutaja jina. Anyway, so bye bye guys, until next time. Yes darling, let's get closer. I love this part.